Karibu msikilizaji wa Kivu News Info, sauti ya habari za uhakika kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi mtangazaji wako ni Leta Pepele ambaye anakutangazia habari kwa muda huu wa jioni ya tarehe 28 Julai mwaka huu 2026. Katika taarifa za leo tutakuletea habari kuhusu shambulio la watu wenye silaha lililosababisha vifo na majeruhi katika eneo la Luhihi wilayani Kabare. Pia tutakujuza kuhusu maandamano yaliyotangazwa katika maeneo yanayothibitiwa na waasi wa M23 na mjadala unaoendelea kuhusu maandalizi yake. Wakati huo huo tutakuletea taarifa kuhusu mafanikio yaliyotangazwa na jeshi la FARDC dhidi ya waasi wa ADF katika maeneo ya Mambasa, pamoja na mkataba mkubwa wa biashara katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi ya China wa kuuza pilipili kavu na kakao. Katika habari nyingine tutazungumzia kupanda bei ya majani ya muhogo mjini Mbuji Mai, hali inayoathiri wananchi wengi katika eneo hilo. Mwishoni tutakuletea mapitio ya magazeti ya leo yanayoangazia hali ya usalama mashariki mwa DRC na juhudi mbalimbali za kutafuta amani. Karibu, endelea kuwa nasi hadi mwisho wa taarifa hizi za habari. Hali ya usalama imeendelea kuwa ya wasiwasi katika kijiji cha Luhihi kilichoko katika wilaya ya Kabare mkoani Kivu Kusini baada ya shambulio kali la watu wenye silaha lililotokea jioni ya Jumatatu tarehe 27 Julai mwaka huu wa 2026. Kwa mujibu wa vyanzo vya eneo hilo, washambuliaji walikuwa na mapanga, visu pamoja na mabunduki. Waliingia katika kambi ya Kajabwe majira ya saa 1:50 jioni kabla ya kuelekea katika kitongoji cha Lomera. Mashuhuda wanasema milio ya risasi iliendelea kusikika kwa zaidi ya masaa 4, hali iliyowalazimu wakaaji wengi kukimbia na kujificha kwa hofu ya usalama wao. Ripoti zinaeleza kuwa zaidi ya nyumba 20 zilivamiwa, huku washambuliaji wakichukua mali mbalimbali zenye thamani kabla ya kuendelea na mashambulizi katika soko la biashara la Luhihi ambako pia walifyatua risasi na baadaye kutoroka. Taarifa za awali zinaonyesha kuwa msichana mmoja wa familia ya Chuma anayejulikana pia kama jina lake Dada amepoteza maisha katika shambulio hilo. Mbali na kifo hicho, takribani watu 10 wamejeruhiwa vibaya, huku wengine kadhaa wakipata majeraha ya viwango tofauti. Miongoni mwa waliojeruhiwa ni Kagame Michel, mke wake pamoja na mtoto wao, na kijana mmoja aliyekuwa akifanya kazi bandarini. Majeruhi wote wamepelekwa kwenye hospitali ya Fomulake kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Kwa mujibu wa vyanzo hivyo, vikosi vya usalama vya waasi wa M23 vilifika eneo la tukio wakati wa shambulio, lakini havikuweza kuwakamata wala kuwazuia washambuliaji ambao walifanikiwa kutoroka. Wakaaji wa Luhihi wanasema hali ya usalama inaendelea kuzorota katika wiki za hivi karibuni, huku mashambulizi ya usiku na waporaji wa kutumia silaha yakiongezeka. Ikumbukwe kuwa tarehe 23 Julai eneo hilo la Kajabwe lilikumbwa na shambulio kama hilo ambapo pesa, dhahabu na mali nyingine ziliibwa na watu wenye silaha. Kutokana na hali hiyo, wananchi wanatoa wito kwa mamlaka za Kinshasa kuongeza juhudi za kurejesha usalama na udhibiti katika maeneo yanayokabiliwa na makundi yenye silaha ili kulinda maisha na mali za raia. Hiyo ndiyo ilikuwa taarifa kuhusu shambulio la Luhihi katika wilaya ya Kabare, Kivu Kusini. Endelea kufuatilia Kivu News Info kwa habari
za kuaminika, za haraka na zenye uchambuzi kuhusu matukio yanayoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maandalizi ya maandamano yalitangazwa kufanyika katika maeneo yanayodhibitiwa na waasi wa AFC M23 yanaendelea kuzua mjadala mkubwa. Kwa mujibu wa hati iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii, maandamano hayo yanaelezwa kuwa yameandaliwa na asasi za kiraia kwa lengo la kuwasilisha ujumbe wao kuhusu hali ya usalama na masuala mengine yanayoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata hivyo, katika video iliyorekodiwa mjini Goma, Celeste Mpano anasikika akisema kuwa hakuna mtu anayeruhusiwa kufanya shughuli nyingine yoyote kabla ya maandamano hayo kumalizika. Pia anadai kuwa magari yameandaliwa ili kuwachukua washiriki kutoka maeneo mbalimbali na kuwapeleka katika eneo la kusanyiko ili kuweza kuanza maandamano hayo. Kwa mujibu wa chanzo kimoja kutoka ndani ya maeneo hayo mabango tayari yamechapishwa yakiwa na ujumbe wa kuunga mkono AFC M23. Mabango hayo pia yanapinga vikwazo vinavyowekwa dhidi ya viongozi wa waasi, yanayotoa wito wa kukomesha mauaji yanayoendelea katika eneo la Beni, yanayokosoa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Rais Felix Antoine Tshisekedi. Hata hivyo, madai hayo bado hayajathibitishwa kwa njia huru na hakuna tamko rasmi ililotolewa na waandamanaji kuhusu tuhuma hizo wakati taarifa hizo zilikuwa zikiandaliwa. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanaendelea kufuatilia kwa karibu maendeleo ya tukio hilo, wakisema maandamano hayo yanaweza kuwa na hatari katika hali ya kisiasa na usalama katika maeneo ya mashariki mwa nchi. Tuzungumzie pia kuhusu mkataba ambao uliweza kusainiwa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi ya China ya kuweza kufanya usambazaji wa tani 118,000 za pilipili kavu kila mwaka kwenda ndani ya nchi ya China. Hatua hiyo ni sehemu ya utekelezaji wa makubaliano ya ushirikiano wa pande mbili yaliyosainiwa katika DRC na Jamhuri ya Watu wa China tarehe 6 Septemba mwaka wa 2024, yakilenga kuimarisha biashara na kupanua uchumi wa nchi. Mkataba huo umesainiwa kati ya kampuni ya China Hunan Pingfei International Trade Company Limited na taasisi ya Congo International Chamber of Commerce of Christian Communities. Waziri wa biashara ya nje wa DRC Julien Paluku amesema mkataba huo umefungua fursa kubwa kwa wakulima wa Kongo na unaweza kuongeza mapato ya nchi kupitia mauzo ya bidhaa za kilimo. Waziri huyo amesisitiza umuhimu wa kuanzishwa kwa shirikizo la kitaifa la wazalishaji na wasafirishaji wa pilipili kavu pamoja na kutambua maeneo yote yanayofaa kwa uzalishaji wa zao hilo nchini. Wakati huo huo, waziri huyo amezitaka wizara za kilimo na maendeleo ya vijiji kushirikiana kuhakikisha wakulima wamepata mbegu bora, mafunzo ya kisasa na kuunganishwa katika vyama vya ushirika vitakavyowawezesha kuzalisha kwa kiwango kikubwa na ubora unaokubalika katika soko la kimataifa. Serikali pia imetoa wito kwa wakulima wote, vyama vya ushirikiano na wawekezaji wote kutumia fursa hiyo, ikisema kuwa soko la China sasa liko wazi kwa bidhaa za Kongo.
Mbali na pilipili kavu, China pia imeonyesha uhitaji wa kununua tani 15,000 za kakao kila mwaka kutoka DRC. Kwa mujibu wa Wizara ya Biashara ya Nje, mauzo ya pilipili na kakao yanaweza kuingiza nchini zaidi ya dola milioni 500 za Marekani kila mwaka. Wakulima na wafanyabiashara wanaotaka kushiriki katika mpango huo wanatakiwa kuwasiliana na Wizara ya Biashara ya Nje au wakala wa kitaifa wa kukuza mauzo ya nje ANAPACS ili kupata maelezo kuhusu utaratibu na kushiriki katika fursa hiyo. Iwepo utekelezaji wa maktaba huo utafanikiwa, unaweza kuwa chachu ya kukuza sekta ya kilimo, kuongeza ajira na kuiwezesha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupanua mauzo yake katika soko la kimataifa. Endelea kusikiliza Kivu News Info kwa habari sahihi za kuaminika na zenye manufaa. Tuzungumzie pia kuhusu kuweza kukosekana kwa majani ya muhogo ambayo inajulikana kama vile sombe katika maeneo ya mashariki mwa DRC, ambayo imeweza kupanda bei kwa kiwango kikubwa katika masoko ya mji wa Mbuji-Mayi, hali inayolazimisha wananchi wengi kubadili aina ya mboga wanazotumia kila siku. Katika soko kuu la Kongo, wauzaji wamesema upatikanaji wa majani ya muhogo umepungua sana kutokana na msimu wa kiangazi ambao umeathiri uzalishaji wa mashamba. Kwa mujibu wa wafanyabiashara, awali fungo moja la majani ya sombe au la majani ya muhogo au sombe lilikuwa linauzwa kwa faranga za Kongo 500, lakini sasa bei imefika kati ya faranga 1,000 hadi 1,500, ikiwa ni zaidi ya mara mbili ya bei ya zamani. Kupanda huku kwa bei pia kumewasiri wamiliki wa migahawa ambao hulazimika kuongeza bei ya chakula ili kufidia gharama kubwa za kununua mboga hiyo. Baadhi ya wahudumu wa migahawa wanasema wateja wengi bado wanapendelea majani ya muhogo kwa sababu ni sehemu muhimu ya chakula cha kila siku, lakini upatikanaji wake umekuwa mgumu zaidi. Hatari kubwa zaidi inaongezeka katika familia zenye watoto wengi, ambapo majani ya muhogo ni chakula kinachopendelewa kutokana na uwezo wake wa kushibisha na thamani yake ya lishe. Kutokana na uhaba huo, baadhi ya wananchi wameanza kutumia mboga nyingine kama mchicha na kabichi ya China ambazo zinapatikana kwa urahisi zaidi sokoni. Hata hivyo, baadhi ya kina mama wanaeleza kuwa bado wanapendelea majani ya muhogo. Wengine wana wasiwasi kuhusu mboga mbadala, wakihofia matumizi ya mbolea za kemikali kali katika uzalishaji wake, ingawa madai hayo hayajathibitishwa kisayansi. Licha ya changamoto hizo, majani ya muhogo yanaendelea kuwa moja ya chakula ambayo katika utamaduni wa Mbuji-Mayi yakiliwa pamoja na ugali wa muhogo, wali, ndizi za kupika na vyakula vingine vya kila siku. Wananchi sasa wanatumaini kuwa baada ya msimu wa kiangazi kumalizika, uzalishaji utaongezeka na bei za majani ya muhogo zitarejea katika hali yake ya kawaida. Kupanda kwa bei ya majani ya muhogo inaonyesha jinsi mabadiliko ya hali ya hewa inavyoelezewa kuathiri uzalishaji wa chakula na gharama za maisha ya wananchi. Kivu News Info itaendelea kufuatilia maendeleo ya hali hiyo na kuwaletea taarifa zaidi kadri zitakavyopatikana.
Tuelekee huko Beni ambako wananchi wa mji huo wameanza kupokea pesi za kusafiri na za kibiashara ambazo zinajulikana kama passport biometrique baada ya mzigo mkubwa wa passport hizo kuwasili mwishoni mwa wiki hii. Kwa mujibu wa maafisa wa kituo cha simu cha kuchukua taarifa za maombi au waombaji wa pasipoti hizo kilichopo Beni, usambazaji wa pasipoti hizo ulianza rasmi Jumatatu kufuatia kupokelewa kwa idadi kubwa ya pasipoti zilizokuwa zimeombwa tangu mwezi Mei mwaka huu. Afisa wa kituo hicho Israel Mkamba amesema kuwa huduma imeimarishwa ili kuhakikisha waombaji wamepata pasipoti zao haraka iwezekanavyo, isipokuwa pale kunapotokea changamoto za mtandao au matatizo ya kiufundi. Ameeleza pia kuwa sehemu ya pasipoti zisizowasili itabaki katika kituo cha Beni, huku nyingine zikipelekwa katika mji wa Butembo ili kurahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi wa maeneo mbalimbali. Wakati huo huo, mamlaka zimewahimiza wananchi wote wanaohitaji pasipoti ya kibiometriki kufika kwenye kituo hicho na kukamilisha taratibu zinazohitajika. Kwa mujibu wa kituo hicho, huduma hutolewa kila siku kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni, isipokuwa siku ya Jumapili ambapo kituo hicho hufungwa. Tangu kituo hicho cha muda kilipoanzishwa mjini Beni, kimekuwa kikipokea idadi kubwa ya wananchi wanaotoka katika eneo mbalimbali za mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakifuata huduma ya kupata pasipoti. Wananchi wengi wamepongeza uwepo wa kituo hicho wakisema kuwa wamewarahisishia kupata huduma za serikali bila kulazimika kusafiri umbali mrefu. Kutokana na ongezeko la mahitaji ya pasipoti katika eneo la Kivu Kaskazini, baadhi ya wakaaji wameiomba serikali kukifanya kituo hicho kiwe cha kudumu mjini Beni, wakieleza kuwa mji huo ni kitovu muhimu cha biashara na safari kuelekea nchi mbalimbali za Afrika Mashariki. Hiyo ndiyo ilikuwa taarifa muhimu kuanza kwa ugawaji wa pasipoti za kibiometriki katika mji wa Beni mkoani Kivu Kaskazini. Acha basi tuzungumzie kuhusu swala la AFC M23 ndani ya mkoa Kivu Kusini. Taarifa mpya zinaonyesha kuwa mvutano wa ndani unadaiwa kuzuka katika safu za muungano huo wa M23 na koalisio yake ya AFC. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa tarehe 26 Julai mwaka huu, kiongozi wa kijamii na kisiasa anayejulikana kama Mwami Rajabu, ambaye pia ni rais wa Fondation Mwami Rajabu, ametoa muda wa saa 72 kwa uongozi wa AFC M23 kutoa ufafanuzi kuhusu kutoweka kwa mdogo wake Zibona Rugisha Patrick. Mwami Rajabu anadai kuwa Zibona Rugisha Patrick alichukuliwa tarehe 5 Novemba mwaka wa 2025 na watu wanaotambulisha kuwa maafisa wa idara ya ujasusi ya M23. Katika taarifa yake, amemshutumu mmoja wa maafisa wa kundi hilo anayefahamika kama Kanali Imani Nzenze John kwa kile anachodai kuwa anahusika na kutoweka kwa ndugu yake na
kufahamu alipo. Mwami Rajabu ameutaka uongozi wa M23 kuhakikisha unatoa uthibitisho kwamba ndugu yake bado yuko hai. Ikiwa amefariki dunia, ameomba mwili wake ukabidhiwe kwa familia ili uzikwe kwa heshima. Mbali na suala hilo la kifamilia, Mwami Rajabu pia ametoa madai dhidi ya afisa huyo akimtuhumu kwa vitendo vya unyanyasaji na kuwatoza fedha wananchi katika eneo la Kalehe. Amesema vitendo hivyo vinaenda kinyume na malengo ambayo harakati hiyo imekuwa ikitangaza. Wakati huo amewahimiza watu wengine wanaodai kuwa waathirika wa vitendo kama hivyo kujitokeza na kutoa ushahidi. Hata hivyo, licha ya ukosoaji huo, Mwami Rajabu amesema bado anaunga mkono msimamo wa kisiasa wa M23, lakini anataka viongozi wa harakati hiyo wachukue hatua dhidi ya wale wanaodaiwa kufanya vitendo vinavyoathiri sifa au vinavyoharibia sifa ya kikundi hicho cha waasi wa M23. Hadi wakati taarifa hii ilikuwa ikiandaliwa, uongozi wa M23 ulikuwa bado haujatoa tamko rasmi kujibu madai hiyo wala kujibu muda wa saa 72 uliotolewa na Mwami Rajabu. Madai hayo bado hayajathibitishwa na chanzo huru. Hiyo ilikuwa ni taarifa kuhusu mvutano wa ndani unaodaiwa kujitokeza katika safu za M23 huko Kivu Kusini. Hizo ndizo zilikuwa habari kuu tulizokuandalia leo kupitia Kivu News Info. Tunaendelea kuwahimiza wananchi kufuatilia taarifa kutoka vyanzo vya kuaminika na kuendelea kuomba amani, utulivu na maendeleo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususa katika maeneo yanayoathiriwa na migogoro. Asante sana kwa kuchagua Kivu News Info. Mimi ni mtangazaji wako Leta Pepele, na kutakia siku njema au siku mwema popote unapotusikiliza. Usikose kuungana nasi katika taarifa zetu zijazo kwenye habari sahihi, za haraka na zenye kuaminika. Kivu News Info, sauti ya ukweli, karibu na wananchi.